Kwa majina naitwa Nasra Alfani Msawanje. Kwa movie nimecheza kama jina la Naam. Nimecheza kama mtoto wa Husna. Na wapenda sana mashabiki zangu na watazamaji wa movie. Mtapoitazama YouTube, usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Asanteni na wapendeni sana. Hai. Naam mke wangu. Karibu chai. Asante, nakuja. Sawa baba. Naona leo umefanya mambo mapema. Umefanya usafi, leo chini panang'aa. Mbona siku zote nafanya usafi? Kwani ni leo tu? Hapo mzidi. Kweli? Sawa mama. Sawa. Haya, unayofanya yani kila siku ndio hivi kutafuta pesa. Yaani tungekuwa mbali sana yani. Nimeamka mapema kuandaa chai ili wewe wahi kazini. Sababu ni kichelewa kuandaa chai. Na wewe utachelewa kwenda kazini. Sawa, lakini leo mke wangu ndio nimefika na jambo. Jambo gani hilo? Maana wewe uishiwagi maneno. Au unataka kupindua nchi? Taratibu basi. Sio haraka. Natamani nilijue. Unaona ile taa? Ile taa inaiona. Saa zingine zinakuwa masikio hizo taa. Yao unaona tu washwa basi. Ila wewe wangu na wewe unabweka. Mpaka hata na masikio. Sasa. Yako wapi hayo masikio ya taa? Wewe yaoni. Wingu la huzuni limetanda kwenye maisha yangu. Machozi yamekuwa rafiki yangu wa karibu. Wingu la huzuni limetanda kwenye uso wangu. Machozi yamekuwa rafiki yangu wa karibu. Shida, mateso, Mambo poa. Kaa. Haya bana. Asante. Haya. Sonia. Samahani. Unaweza kunipa dakika mbili nikazungumza nawe? Na ndio maana nimesimama. Asante sana Sonia kwa kunipa hizo dakika. Kwanza nitakuwa mwanaume mjinga sana nikiacha kukupa sifa zako. Umependeza sana Sonia. Pili, wazazi wako wamekuumba. Na siku ambayo Mungu alitulia kukuumba inaonekana alitumia udongo wa Maka kukuumba mtoto mrembo kama wewe. Pia nitaudhulumu sana moyo wangu nisiposema neno na kupenda. Sonia, unatoka pale ni umeteka mapigo yangu ya moyo. Kila ukitembea moyo wangu unakutaja wewe tu. Please Sonia,
nipe nafasi kwenye jimbo lako, nitakuwa mbunge bora sana. Please, nakupenda. Naona hizo dakika moja umeongea wewe, afu dakika nyingine niongee mimi, afu hizo dakika mbili. Watu wanasema Sijai kuona wala sijai kusikia kwamba ikawa na masikio. Ndio kwanza nakusikia wewe mume wangu. Umekuja na jipya leo? Basi ngoja nikueleze. Wangu. Jambo gani hilo tena? Hapana, sio na wasiwasi. Mbona hilo jambo hatari sana? Sikia. Sija kulipuka hili jambo. Nimekaa kwa muda mrefu na nimefikiria. Nimeona hili jambo nikushirikishe wewe. Ni kwangu naona ni hatari. Isije kukugharimu ukapoteza hata nafasi ya kazi. Hapana, haitakuwa hivyo. Mbona kuna mambo mengi tu tumefanya. Alafu tumefanikiwa. Au mimi uniamini? Kukuamini na kuamini na najua kweli unanipenda na ni kweli mengi tumeyafanya tumefanikiwa. Ila kwa hili umenishtua mume wangu. Hapana, usiwe na wasiwasi. Kwanza kuna mambo mangapi tumefanya. Nimefikiria kwa makini, nimekushirikisha mke wangu. Kinachotakiwa hapa unipe tu baraka zako, mimi nifanyeje? Nifanikiwe hili jambo. Haya mume wangu, kwa kuwa wewe ni kichwa cha familia na ndo baba, ukiamua umeamua. Mimi ni nani hata nipinge? Basi na mimi nipo lolazi na rizia kwa hilo ulifanya. Na Mungu tu akusaidie. Asante mke wangu. Sasa umeona? Na. Ngoja unywe chai ili uwahi kazini. Sawa. Maana nimekuchemshia chai kidogo. Hii inatosha. Maana nikichemshaga nyingi naonaga unakunywa kidogo na kuiacha kidogo unaiacha. Sasa nikasema na haribu sukari. Kwa hiyo leo nimeona tu nikuchemshie chai nusu kikombe hii. Ukimaliza hii, kesho nitaongeza. Sawa, lakini onja kwanza basi wewe mwenyewe. Unaanza nini tena? Sijaka chochote, hebu kunywa chai wahi kazini bwana. Mimi nitakunywa. Kweli? Nitakunywa. Mimi si niko nyumbani hapa. Kwa kunywa chai wahi hiyo. Hebu sikiliza wewe nikwambie. Hivyo unavyojiangalia wewe, unaanza kuwa na mimi? Yaani ukijitazama tu, unaanza kuwa na mimi? Au ndo nyinyi mkiwa na wapenzi wenu mnashindwa hata kupostiwa, yani mnapostiwa visogo mara kidole. Maana sura zenu hata zifai kuona. Sasa sikiliza nikwambie wewe. Mimi siwezi nikatoka na wewe. Yaani nenda katafute mwanamke mwingine umpende mama. Kama wewe moyo wako huna kazi kuja kunipenda mimi, kampende hata mama yako au dada yako. Sonia, napenda kufanya vile ambavyo unataka. Shida moyo wangu umeshakupenda wewe Sonia. Please nipe nafasi. Na kuahidi nitakuwa mgombea bora sana kwenye jimbo lako. Eti nikupe nafasi. Wewe unajua mapenzi wewe? Wewe mapenzi unayajua? Sonia, usizungumze maneno makali kama hayo. Unaolalua moyo wangu. Na ujui jinsi gani ninavyokupenda. Ukizungumza hivyo unanikosea, Sonia. Nipe nafasi. Naamini utaona jinsi gani ninavyokupenda. Wewe nisikilize kikaragosi. Kwanza, hauna haja kuwa na mimi. Sikuhitaji, sikutaki, sikupendi. Sijui kama umenipata hapo Sonia. Wewe. Tena ukoma msikilize wewe. Wingu la huzuni limetanda kwenye maisha yangu. Machozi yamekuwa rafiki yangu wa karibu. Wingu limetanda kwenye uso wangu. Machozi yamekuwa rafiki yangu wa karibu. Mwanangu, unajisikiaje? Nasikia vizuri. Dawa utakunywa saa ngapi? Nataka nile. Kwa hiyo unasubiria hadi ule ndio unywe dawa? Ndio. Wewe nawe kudeka. Haya, ngoja tumsubiri baba yako.
Ngambe, mbona unaondoka? Sasa unataka mimi nifanye nini? Kodi ya meza mume wangu. Wewe ni mpumbavu, si ndio? Eti kodi ya meza ndio nini? Wanawake wenzako wote sasa hivi wako huko vijiweni, wanajitafutia pesa, lakini wewe toka asubuhi umejikalisha tu hapo ulipo hapo. Wewe una miguu wewe? Wewe una mikono wewe? Kwani una tatizo gani hapo ulipo? Unaumwa wewe? Kwa nini usio kama wanawake wenzio kaenda kujitafutia huko? Mbona maneno yako makali sana? Aha, sasa unataka azungumze naye. Kwa hiyo usiamini hata hii hali yangu. Kwa hiyo hali yako ndio ianze kunisumbua mimi, si ndio? Mke wangu. Mume wangu. Lile swala nililokuambia sasa limekamilika. Namaanisha ofisi nimeshaipata. Ndio. Ni sehemu nzuri. Ndio. Sasa hapa kilichobaki ndio ni kufanya tu kitu kimoja. Ni matangazo tu. Kwenye redio na kwenye magazeti. Ili watu mitaani wajue pale kwenye ofisi yangu kuna vitu vinaendelea. Sawa mume wangu. Nimekusikia na nimekuelewa. Kwa kuwa kuanzia mwanzo mambo yalishaenda vizuri, Mwenyezi Mungu alikusimamia katika hilo. Ndio. Na hata hapo palipobaki Mwenyezi Mungu atakusaidia pia. Imebaki sehemu ndogo sana. Ila ninachopenda kukusisitiza zaidi, uwe makini. Maana umakini unahitajika sana katika hilo. Nilichokuambia kwamba hivi, tazama wanawake wenzio wanatafuta. Wewe sio kukaa hivyo. Wewe sio mgonjwa wala sio kiwete hapo ulipo. Nenda katafute. Mume wangu, hapa nilipo nimebakiza mwezi mmoja tu ili niweze kujifungua. Na hospitali pia waliniambia nisifanye kazi ngumu. Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Haijalishi na wala hainihusu habari ya madokta. Nilichokuambia ni kitu kimoja tu. Nenda katafute na wewe pesa kama ni mwanamke. Acha pumbavu wewe. Naomba basi niachie hata kitu kidogo. Wingu la huzuni limetanda kwenye maisha yangu, machozi yamekuwa rafiki yangu wa karibu. Wingu la huzuni limetanda kwenye uso wangu, machozi yamekuwa rafiki yangu wa karibu. Shida, mateso imeniandama, tabu na dhiki vimenisonga, sina wa kutumainia mwingine zaidi yako, sina wa kutegemea. Sasa mama analia nini? Amna mamangu. Hata silie. Sasa mbona unatoka na machozi? Ni mdudu tu aliniingia jicho. Au baba kwa kuuzi? Nenda kanichukulia maji ya kunywa. Taratibu na hiyo simu. Hilo hakuna shida. Najiamini. Najiamini na kazi itafanyika vizuri. Sitakuangusha mke wangu. Sawa, mume wangu, nimekuelewa nami pia. Mimi nitazidi kukuombea katika kila mpango, kila hatua utakayoifanya. Basi Mungu akusaidie zaidi ili hata hicho kipande kilichobaki ukimalize salama. Usitokee na baya lolote. Haya, sasa Ndio, kapumzike ndani. Mume wangu, nenda tu kapumzike. Mimi nafuatilia movie, kuna movie mpya imetoka. Inaitwa Jeraha. Sawa, kuna shida. Haya mume wangu. Basi ngoja niende kwa nipo ndani. Pumzika salama mume wangu.
Mama, naona nimekusumbua, ulikuwa unafanya kazi huko nje? Nilikuwa nafagia kuweka mazingira. Mama, nimekuita hapa, nilikuwa nataka nikwambie kuwa mimi nataka niende nikapanda. Unaona hapa nimekaa toka nimaliza shule, nimekaa miaka 3 hadi sasa hivi nipo tu nyumbani, sina kazi yoyote. Yaani kila kitu nakutegemea wewe na umri umeenda. Mwanangu, kwa nini mpaka uondoke hapa nyumbani? Nyumba yote hii ina kazi gani? Na baba yenu amefariki. Mimi nitaiweza nyumba yote? Naomba uishi hapa hapa mwanangu, usiondoke. Hapana mama. Yaani sio kwamba ninavyoondoka labda nitakuwa siji hapa nyumbani, siji kukuona. Nitakuwa nakuja kila siku kukuona. Mimi sasa hivi ni mtu mzima. Inabidi nijitafutie. Nikupe hata wewe chochote kitu kiumwa labda nikusaidie. Yaani kila kitu nakutegemea wewe, hadi hela ya sabuni nakutegemea wewe. Je, wewe ukiumwa, mimi hela ya kukupelekea hospitali nitaitoa wapi? Nimewazaa watoto 2 tu. Wewe na dadako ambaye aliolewa. Sasa na wewe unasema unataka uondoke. Matatizo ya mchana na usiku na nataka nilinda mimi huko ndani. Maana wewe ndio ulikuwa unanilinda mimi. Naumwa unafika mpaka chumbani kwangu. Sasa leo unataka kuondoka tena. Wewe. Najua mwanangu utaniachia uchungu mkubwa sana. Kwa sababu nilishazoea tatizo la mchana na usiku. Ulikuwa unanihudumia wewe. Sasa unapoondoka sasa itakuwaje? Mimi kila siku nitakuwa nakuja kukuona. Na siendi kupanga mbali, nitapanga hapa hapa karibu na nyumbani. Mwanangu, kuna mwanamume anayekudanganya wewe nitoroke mimi hapa muende huko mkakati? Mamangu, sina hiyo tabia. Sio kwamba naondoka hapa namfuata mwanamume, hapana. Na kama amekudanganya, mmehaidiana huko, naomba aje ajitambulishe hapa. Baby, naomba turekodi kumbukumbu. Siku nikimisi, naitazama tu, najua hiyo kumbukumbu. Baby, naomba kurekodi. Wewe yaani wewe umejikalisha tu hapa. Mwanamke mzima umejikalisha tu hapa. Hata kazi ya mimi. Eti naongea na wewe unisikie mimi wewe. Hivi we mwanaume, asubuhi umeondoka umesema hela hauna. Haya, hizo hela za kunywa hiyo mipombe umepata wapi? Wewe sikia wewe. Haya ya kuhusu. Habari ya kunywa mimi pombe haikuhusu. Pesa ya kwangu. Na tena usichokijua leo, hapo unaponiona hapa natoka kwenye baa ya Mama Chaiti. Kule nilikuwa rafiki yangu Bonge. Yaani Bonge akaweka 50,000 pale. Lakini rafiki yangu naye akatia 70,000. Nikasema hiyo wasinitanie. Na mimi nikaongeza 150,000 pale. Sitaki mimi uzembe kutoroka tu nyumbani kwenda huko. Aje ajitambulishe. Sisi hapa tuna mila zetu. Umesikia mwanangu? Ndio nimeelewa. Tuna mila zetu. Hata mimi mwenyewe nilipoolewa nikafunga ndoa, nilifuata mambo ya kimila. Unaona? Nilivyofunga ndoa, asubuhi wakaniwekea maji bafuni. Kule bafuni ukiona umeweka shilingi iliyotoboka, ujue na wewe umeharibika. Wakiweka shilingi kavu kabisa haina tobo, ujue wewe uko vizuri. Kwa hiyo utashangiliwa wewe pale na wakubwa, utapata heshima zote, wazazi wako mpaka jamii zote watapata heshima, mpaka mimi napata heshima. Unaona? Lakini kama shilingi iliyotoboka hiyo, ndugu yangu, hatari. Umenielewa mwanangu? Ndio mama, siwezi nikakuvunjia heshima yangu.
Mimi siendi kwa mwanaume wala nini. Mimi naenda kufanya kazi zangu. Mimi nakutakia heri na baraka zote, ukauze na mgahawa wako, kwa sababu hela utakaipata wewe na mimi itanisaidia. Sitaki mambo ya uhuni ya kwenda kwenye mabaa usiku. Unasema unaenda kuuza, kumbe kwa wanaume. Hawa wanaume hawa ni sumu mwanangu. Watakukamata wewe wakuweka kwenye viroba, afu mimi nipate aibu. Mimi sitaki. Kama kazi nenda kafanya kazi. Umenielewa mwanangu? Nimekuelewa. Mimi siwezi nikafanya hivyo mama, umenikuza hivyo. Fanya kama nilivyofundisha mimi. Basi mimi nakutakia heri na baraka, leta mkono wako. Asante mama. Ukauze huo mgahawa huo na mimi angalau nionekane mtu. Utakachokipata na mimi utanipa. Umesikia? Usijali mama. Biashara zako zote zikaisha. Sawa. Tumepiga maji tukajaza vyupa pale. Saizi niko fresh kabisa. Una shida gani mtoto wa watu? Una shida gani? Hivyo mwanamume una akili kweli? Unajua nimekuchoka? Usiseme umenichoka. Kama unaona umenichoka mama, nikwambie tu barabara hii hapa. Nyeupe. Nenda njia hii unapita tu na kwenda, haina shida. Niache mimi na maisha yangu. Yaani Mungu watu wengine amewaumba, wengine amewashusha, ndo kama wewe. Natamani kuondoka. Sikia. Si umesema umenichoka? Nitaondoka. Nenda. Nenda. Unaongea pombe. Mwanamke gani mpumbavu kama wewe? Nione kwanza. Sura baya. Utazani umemwagiwa na mkavi. Hebu nipishe huko. Toka bwana. Wewe. Shenzi wewe. Yaani Mungu wengine mimi ndo mume wako. Wengine amewashusha tu. Sijui nilipokota wapi. Wingu la huzuni limetanda kwenye maisha yangu, machozi yamekuwa rafiki yangu wa karibu. Wingu la huzuni limetanda kwenye uso wangu, machozi yamekuwa rafiki yangu wa karibu. Shida, mateso imeniandama, tabu na dhiki vimenisonga, sina wa kutumainia mwingine zaidi yako, sina wa kutegemea zaidi yako Mungu. Wanadamu wamechoka kunisaidia tena, kila ninaposhare nao habari zangu wananikimbia.